Naam, karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mogure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekotu. Baadhi ya viongozi kutoka eneo pana la Magharibi wamewashambulia mawaziri Njunguna Ndungu wa fedha na mwenzake wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Wabunge hao wanasema mawaziri wa fedha Njunguna Ndungu ameshindwa kutimiza ahadi ya kutoa mgao wa CDF katika maeneo bunge na hivyo kulemaza shughuli za elimu nchini. Kadhalika wamemshambulia Waziri Murkomen kwa kukosa kumaliza miradi eneo hilo na hivyo kuegemea sehemu zingine za taifa. Tungane na mwandishi wetu Felix Wanjala. Viongozi kutoka eneo pana la Magharibi kwenye muungano tawala wa Kenya Kwanza wakiongozwa na seneta wa Bungoma Wafula Wakoli wamewataka mawaziri kuwajibika katika utendakazi wao kwa kuendesha usawa wakati wa kutekeleza maendeleo katika kila sehemu ya taifa. Tunasema kwa sauti moja kwamba maendeleo yawe ya usawa katika maeneo yote ya humu nchini. Na sisi tumekubaliana kwamba tutakaporejea katika bunge, mawaziri hawa tutaweka kwenye mizani kuhakikisha kwamba matamshi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa kwa haraka na wepesi ili wakazi wa Bungoma wafurahie kwamba walipiga kura. Wakoli ameshtumu waziri wa uchukuzi nchini Kipchumba Murkomen kwa kutenga eneo la Magharibi katika mpango wa kuzindua na kukamilisha miradi ya barabara, ikizingatiwa eneo hilo hasa kaunti ya Bungoma ilichangia idadi kubwa ya kura kwa serikali ya Rais William Ruto. Kumekuwa na tashwishi kuhusiana na miradi ya barabara jinsi alisema. Tumeona katika vyombo vya habari waziri Murkomen akizindua barabara, fedha nyingi katika miradi ya maji. Tunataka kuwaona kule Bungoma wakizindua miradi kama hii. Murkomen hajazuru mkoa wa Magharibi tangu tupite kura kama Kenya Kwanza. Tumemuona pembe zote. Wamekuwa wanafanya mazoezi na kukimbia mbio za nyika pembe mbalimbali za nchi ya Kenya. Bungoma iwaje hawaji. Kadhalika wabunge wa eneo hilo wamemtaka waziri wa fedha Njuguna Ndungu kutimiza ahadi ya kutoa mgao wa CDF ili kufanikisha sekta ya elimu, ikizingatiwa wanafunzi wameanza kuripoti shuleni mwaka huu 2024. Days that by 20th of December there will be disbursements of CDF to the constituencies. Matamshi yake mbunge wa Tongaren John Chikati yaliungwa mkono na mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ambaye anasema spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alihadaiwa kuhusu utozaji wa CDF ambayo serikali ilifeli kutoa kwa muda ulioafikiwa. We are telling government, nawaambia leo kwamba sisi hatutaki Kiswahili, hatutaki Kiingereza ya CS. Kwanza walifanya spika wetu wa bunge akatudanganya kama katika bunge. Alikasema tarehe 22 mwezi wa 12. CS walimpatia statement tarehe 20 mwezi wa 12. Tuliambiwa na spika wa bunge kwamba pesa itakuwa imehit the accounts. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.